mwingine watu wanafanikiwa kwa sababu neema inatubeba. Sasa neema inapatikana wapi? Neema huwa inapatikana kwenye maombi. Ah, sikilizeni tunaposema kwa habari ya neema, neema ni uwezesho wa Mungu. Uwezesho huwa unapatikana wakati ambapo mtu anakuwa anaomba. Neema ni upendeleo. Sikiliza 2024 unahitaji upendeleo. Upendeleo unatokana na neema. Hiyo neema inapatikana kwa magoti. Ngoja nikwambie, walikuwa mabikira wengi, lakini neema ilipokaa kwa Mariamu, neema ilimtofautisha Mariamu na mabikira wote. Neema ikampa Mariamu upekee. Wote naweza mkao nafanya biashara moja, lakini sana neema inapokaa kwenye biashara yako, neema inatabia kutofautisha biashara yako na biashara ya watu wengine. Sikiliza, unahitaji hiyo neema, unahitaji kuwa kwa magotini. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaona vitu vizuri vya kimungu kwenye maisha yako, lakini kama una neema wewe ukafanikiwa, unahitaji neema. Neema inapatikana kwenye maombi. Bwana asifiwe, amen. Sikiliza, mimi nasema sheria ilikuja kwa mkono wa Yesu, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu. Kristo alikuja na neema, alikuja na kweli. Kazi ya kwanza ya ile neema ambayo kweli alikuja nayo, ile neema ambayo Kristo alikuja nayo tunaipata kwenye Tito 2:11. Mimi nasema, nasema neema ya Mungu iwaokoe wanadamu ile funuliwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya neema, hii neema ambayo inatuokoa. Sikiliza, kuna majanga yanaweza yakatokea mwaka 2024. Hata majanga yakawapiga watu wengi, lakini kwa sababu neema ipo upande wako, hii neema itakuokoa. Hii neema itakufusha. Wenzako wote wamepata asali kwa damu, wanashangaa na survive na duna, wanakuambia nini kimetokea? Ina neema inayookoa. Ina neema inayookoa. Na ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu ikae kwako mwaka 2024. Neema hiyo itakuokoa kutoka kwenye magonjwa. Neema hiyo itakufikisha kwako kutoka kwenye hasara. Neema hiyo itakuokoa kutoka katika madeni. Haleluya. Sasa nasema neema ya Mungu iokoe wanadamu imefunuliwa. Neema inaweza ikawa kwako lakini sifunuliwe. Kinachofunua neema ambayo Mungu ameweka juu yako ni maombi. Ikisha hii neema ikishatoka zaidi, nayo neema itufundishe. Neema ikishamwokoa mtu inamwongeza darasani. Namwambia mwanangu, na mimi nilikuwa nimepata hasara kwa ajili ya Mungu, sio ndio nilipata hasara kwa sababu hii na hii. Mwanangu ndio kwa nini watu wanakusumbua, ndio Mungu sio ndio watoto wanakusumbua kwa sababu hii na hii. Anasema nayo neema yatufundisha ukataa ubaya. Neema ikawa juu yako itakufundisha ukataa ubaya. Nafanya kitu kingine. Anasema nayo neema yatufundisha ukataa tamaa za kidunia, inatusaidia kuishi kwa kiasi na kutoa katika ulimwengu sasa. Maanake neema hii inapofunuliwa kwa njia ya maombi ndio inakusaidia kuishi maisha mtakatifu. Lakini kitu cha pili ambacho Kristo anakuja nacho ni kweli. Kazi ya kweli ni nini? Ni ya samtaijua kweli na